historia ya taifa la Israeli tangu mwaka wa 1948. Karibu katika mwendelezo wa makala hii kuhusu historia ya taifa la Israeli tangu mwaka wa 1948. Kuundwa kwa dola la Israeli. Mwaka wa 1947, mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa ulipiga kura mpango wa ugawaji wa Palestina. Mataifa 33 yalipiga kura ya ndio, huku 13 yakisema hapana, na mataifa 10 hayakusimama upande wowote ule. Huku eneo la Palestina likitakiwa kugawiwa kwa dola la Kizayuni na dola la Kiarabu. Mamlaka ya Uingereza yalitakiwa kuisha tarehe 14 Mei mwaka wa 1948. Waarabu walipinga mpango wa ugawaji kwa kudokeza kwamba mpango wa ugawaji haukuwa wa usawa kwa sababu zifuatazo. Mosi ni kwamba mwaka wa 1947, Palestina ilikuwa na wakazi milioni 1,800,047. Watu milioni 1,200,037 au 2% walikuwa ni Waarabu, wakati watu takribani 600,800 tu au 1% walikuwa ni Wazayuni. Pili ni kuwa kutokana na ugawaji wa ardhi, dola la Kizayuni lilitakiwa kupokea 56% ya ardhi pamoja na maeneo yaliyofaa zaidi kwa kilimo, ingawa mali ya Kizayuni wakati ule ilikuwa ni 7% tu ya ardhi yote ya Palestina. Tatu ni kuwa katika eneo la dola la Kizayuni takribani 40% ya wakazi wangekuwa Waarabu. Sehemu kubwa ya ardhi katika dola la Kiarabu ilikuwa mlimani na haikufaa vema kwa ajili ya kilimo. Wawakilishi wa Kizayuni walisema idadi ya Wazayuni itaongezeka haraka kutokana na uhamiaji wa Wazayuni wengine. Wakati ule walikuwa bado laki za Wazayuni katika makambi kutoka nchi za Ulaya, ni hao ambao hawakuuawa na Wajerumani katika Holocaust. Mara baada ya azimio hilo kufikiwa na UN, mapigano yalianza katika Palestina na kuwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Vikundi vya wanamgambo wa Kiarabu vilishambulia makazi ya Kizayuni kote nchini humo. Wazayuni pia walikuwa na vikundi vya wanamgambo. Tarehe 14 mwezi Mei, mkutano wa wawakilishi wa Wazayuni ulitangaza dola la Israeli kama nchi mpya. Waingereza waliondoa jeshi lao. Tarehe 15 mwezi Mei mwaka 1948, majeshi ya Misri, Yordani, Lebanon, Syria, Iraki yaliingia Palestina yakatoa maeneo ya Kiarabu na kushambulia makazi ya Kizayuni. Katika vita ya miezi 10, jeshi la Israeli lilifaulu kusimamisha wapinzani na kuwarudisha nyuma. Jeshi la Kiarabu pekee lenye uwezo lilikuwa ni kikosi cha Yordani. Wakati wa kusimamisha mapigano, Israeli ilikuwa imeongezeka maeneo yake, ikatawala 78% za eneo la kukabidhiwa la awali, yani maeneo yote yaliyowahi kukusudiwa na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya dola la Kizayuni, pamoja na nusu ya maeneo yaliyokusudiwa kwa ajili ya dola la Kiarabu. Ukanda wa Gaza ulitawaliwa na Misri na ukingo wa magharibi wa Jordani katika mto huo pamoja na mji wa kale wa Yerusalemu ukawa chini ya milki ya Jordani. Zaidi ya wakazi wa Arabu takribani 700,000 walilazimika kuondoka au walikimbia kutoka miji na vijiji vyao, wakikaa nje ya maeneo yaliyotawaliwa sasa na Israeli. Waarabu 150,000 hivi walibaki ndani ya maeneo haya sasa kama raia wa Arabu wa Israeli. Baada ya vita, Israeli ilikataa kurudi kwa waliokuwa nje. Ndio asili ya wakimbizi wa Palestina wanaoishi Syria, Lebanon, Yordani na Misri, pamoja na hao wanaonekana kukaa katika makambi katika maeneo ya Gaza na ukingo wa magharibi. Tangu kwa Israeli kujitangazia uhuru wake, imekuwa ikiishi katika mazingira ya vita zidi ya majirani zake kwa muda mrefu sana. Imekuwa ikipigana mara kwa mara, lakini katika makala hii ndani ya HMG Africa nitachambua kwa kina vita zile kuu ambazo zilipiganwa na Israel na majirani zake, pia operesheni za kijeshi kubwa zilizowahi kufanywa na jeshi la Israel, ikiwemo vita uhuru ya mwaka 1948. Dakika 90 Entebbe, vita ya Israel na Misri ya mwaka 1956, vita ya siku 6 Six Day War ya mwaka 1967, vita ya Yom Kippur ya mwaka 1973, operation ya kuiba ndege ya MIG ya Kisovieti kutoka Iraki, operation ya kulipua vinu vya nyuklia vya Iraki, operation ya kulipua vinu vya nyuklia vya Syria. Zote hizi nitazinyambua ndani ya HMG Africa. Baada ya vita ya mwaka 1948 mpaka 1949,
nchi jirani zilikataa kutambua dola la Israeli. Hali ya vita ikaendelea, ingawa bila mapigano kati ya majeshi makubwa. Wanamgambo wa Fedaim wa Palestina walielekea kuvuka mpaka kutoka makambi ya wakimbizi na kushambulia vijiji vya Kizayuni. Wanamgambo hao walipata mara nyingi silaha na mafunzo kutoka kwa majeshi ya Misri na Syria. Vita ya mwaka 1948 hadi 1949 ilisababisha ghasia na mashambulio dhidi ya Wazayuni walioishi katika nchi za Kiarabu. Nchi kadhaa za Kiarabu ziliweka sheria za ubaguzi dhidi ya Wazayuni. Hivyo katika miaka baada ya kuundwa kwa Israeli, karibu Wazayuni wote waliondoka au walifukuzwa katika nchi za Kiarabu na kufika kama wakimbizi katika Israeli, Marekani na Ulaya. Jumla ya wakimbizi hao Wazayuni karibu ililingana na idadi ya Waarabu waliofukuzwa kutoka Palestina. Hivyo idadi ya wananchi Wazayuni wa Israeli iliongezeka sana. Uhusiano mbaya kati ya Israeli na majirani Waarabu ulisababisha vita zaidi. Mwaka wa 1956 Israeli ilishambulia Misri katika vita vya Shuezi kufuatana na mpango wa pamoja na Ufaransa na Uingereza baada ya ununuzi wa silaha nyingi na Misri. Usikose muendelezo wa makala hii ndani ya HMG Africa kuhusu historia ya taifa la Israeli tangu mwaka wa 1948. Katika makala ijayo tutangazia operation pamoja na vita kuihusu Israeli, ambapo tutangazia vita vya siku sita. Na hii ni HMG Africa, Back to Africa Movement.